Mtazamaji wa Television Tumaini, tumsifu Yesu Kristo. Bila shaka ujambo na karibu katika kipindi hiki cha Ijue Liturujia. Tuliokuandalia ni pamoja na hati za liturujia. Kama kipindi kilichopita tuliongelea liturujia ya kwanza ambayo ni Sacra Sanctum Concilium. Lakini leo tutaongelea habari ya Summorum Pontificum. Summorum Pontificum. Mimi Sister Salvina Makonde, lakini pamoja nami ninaye Padre Dr. Clement Kio, katibu mtendaji wa idara ya liturujia Tanzania kutoka Baraza la Maaskofu Tanzania TEC, na kusi uwe nami tangu mwanzo hadi tamati tujifunze vya kwetu. Father, tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Habari za kwako? Nzuri. Habari za TC? TC hatujambo. Habari za hapa Tumaini? Sisi hapa tunaongelea habari ya Sacra Sanctum Concilium. Na leo tunaongelea Summorum Pontificum. Karibu tufungulie kipindi chetu. Asante sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Uje Roho Mtakatifu, uzenenyo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumba upya na nchi zitageuka. Tuombe. Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho wako Mtakatifu, tunakuomba utongoze na yule Roho tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndiyo Baba. Karibu tuanze na utangulizi wa Summorum Pontificum. Asante sana. Nini maana ya hii Summorum Pontificum? Summorum Pontificum ni barua ya Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 ambayo imetolewa, tunasema motu proprio, kuhusu matumizi ya liturujia ya Kirumi na marekebisho ya mwaka 1970. Labda msikilizaji tumrudishe nyuma kidogo, kwa sababu katika kipindi chetu kilichopita, vipindi viwili, tuliongelea juu ya hati za liturujia, lakini tuligusia Sacrosanctum Concilium. Ilisema kwamba kuna mabadiliko na mabadiliko mengi yakaja. Kwa hiyo kutoka mwaka 64 hadi mwaka 70 kukawa kumetokea mabadiliko mengi sana. Na moja ya hayo mabadiliko ni misale ya Kiroma, ile misale ya altare tunayotumia. Na hii hapa mbele yetu tunaona kuna hii inaitwa misale Romanum. Misale Romanum, misale ya Kiroma. Wale ambao tunatumia kile kitabu pale altare tunajua misale ni nini. Kwa hiyo hii ndio misale ya Kiroma. Kwa hiyo kulikuwa na misale ya mwaka 1962 ambayo ilitangazwa na Baba Mtakatifu Yohane wa 23. Lakini mwaka 1964 ile Sacrosanctum Concilium tuliyoongelea vipindi vilivyopita ikaamuru mabadiliko. Na mabadiliko hayo ndio mwaka 70 yakaleta hii misale Romanum, pamoja na vitabu vingine vya ubatizo, vya kipaimara na vitabu vingine, mfano kitabu kile cha maasifu, vileta mabadiliko makubwa. Sasa hii miaka michache kulikuwa na maneno, wale wazee wanasema hii liturujia mpya hatuijui, inatusumbua. Tukumbuke zamani walipokuwa na sali walikuwa wanageukia ukutani. Ndiyo. Sasa wazee wamezoea kugeukia ukutani, mbona sasa hivi tunaangaliana? Na mambo mengi yakawa yamebadilika. Kwa hiyo kulikuwa na wazee ambao wanasema jamani, tungependa hiyo liturujia ya zamani na sisi tu ingalau tufe tunaendelea kuadhimisha ile ya zamani. Na labda Baba nikukatize kidogo. Ndio. Haya mabadiliko yanatokana na nini? Na naona kwamba marika tofauti
Kuna hao Wakristo wa zamani, wakati na wapya, na sasa haya mabadiliko kwa nini yatokee kwa vipindi hivi? Ndio maana ninasema lazima tunapoongelea hii Summorum Pontificum lazima turejelee nyuma vipindi vitu vilivyopita. Ile Sacrosanctum Concilium ilisema jamani, kutokana na mazingira hebu tufanye mabadiliko. Sasa mabadiliko ndio haya yamefanyika. Tumepata misale mpya hii ya Kirumi ambayo tunaangaliana na lugha imekuwa ni nyepesi. Alafu ikaamuru vile vile misale hii hapa unayoona hapa ni ya Kilatini yote hii hapa. Umejaribu kusoma kidogo ni yote hii ni Kilatini hii. Tunavyoona ubi caritas est vera deus ibi tibi. Unaona mambo mengi yote hii. Et incaritus est de Spiritu Sancto. Et incarinatus est de Spiritus Sancto. Na akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo yote hii humu ni Kilatini kuanzia pale kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Yote hii tukiangalia hapa ni Kilatini. Unaona ndio hapo kuna Dominus vobiscum, Bwana awe nanyi. Dominus vobiscum et cum spiritu tuo. Unaona kwa hiyo yote haya ni mabadiliko. Kwa hiyo hiki ni kipya sasa. Lakini kulikuwepo na cha zamani. Sasa haya maneno sasa kuanzia huyu Baba Mtakatifu Yohane hii alipokuja sasa hii hapa ilitangazwa na Baba Mtakatifu Paulo wa sita. Baada ya Paulo wa sita akaja Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa pili. Baada ya Yohane Paulo wa pili akaja Baba Mtakatifu Benedikto wa 16. Sasa Benedikto wa 16 sasa baada ya kuona haya maneno wengine wale wazee kabisa wanasema tunapendana na nani yetu ya zamani, akaja na hii sasa barua inaitwa Summorum Pontificum. Inasemaje au inagusia nini? Kwanza barua yenyewe ilitolewa tarehe 7 Julai mwaka 2007. Na barua hii inawaruhusu mapadri waweze kuadhimisha misa kwa kutumia misale ya zamani, sio misale hii mpya ambayo ilitangazwa mwaka 1962 na Baba Mtakatifu Yohane wa 23. Na katika hiyo sasa katika hii hati sasa inatoa uhuru zaidi kwa mapadri kutumia liturujia ya zamani ambayo inaitwa Tridentine au Tridentine Mass, ambayo inafuata muundo huo wa kale wa Misale Romanum ya mwaka 1962. Na inasema kwamba mapadri wote wa kanisa la Kilatini wanaweza kuadhimisha misa kwa uhuru kwa kutumia misale ya mwaka 1962, lakini hiyo ni faraghani. Na vile vile barua hii Summorum Pontificum ya Baba Mtakatifu Benedikto 16 inaruhusu matumizi ya vitabu vingine vya maadhimisho vinavyotumiwa na padri au na askofu. Vitabu vinavyotumiwa na padri kwa kiutaalamu tunaita rituale. Kutoka riti manake unapata rituale. Halafu vitabu vile vinavyotumiwa na askofu vinaitwa pontificale. Kwa hiyo kuna rituale Romanum zilizokuwepo kabla ya mageuzi, halafu kuna rituale kuna pontificum pontificale Romanum ambazo zilikuwepo kabla ya mageuzi. Kwa hiyo Baba Mtakatifu anasema basi nazo zinaruhusiwa kufanyaje? Kutumika. Lakini sio hiyo tu, anasema hata breviari hii ofisi tunayosali kuna ile ya zamani ya Kilatini. Basi wale ambao wana uwezo wa kusali hiyo breviari ya Kilatini waruhusiwe. Wewe ushawahi kuisali hiyo ya Kilatini, hiyo breviari ya Kilatini hiyo? Sijawahi kuisali breviari ya Kilatini, lakini nimekuta ile iliyotafsiriwa ya Kiswahili. Kwa hiyo tulikuwa tunasali masaa, kuna usiku kuamka, kuna alfajiri, then kuna nini, kuna ile matutina usiku, kuna laude, kuna kabla ya zuhuri, terza ambayo ni kabla ya zuhuri, kuna hiyo ya dhuhuri, kuna baada ya zuhuri, zote hizo. Kwa hiyo hiyo ni ile ya zamani. Tena inasaliwa kwa Kilatini, sio kwa Kiswahili.
Tumekuta hiyo inasaliwa kwa Kiswahili tukiwa wa candidate. Ndio. Mmoja anasema Mungu kwa sauti nyororo kabisa. Mungu uje kutusaidia. Kwa hiyo ni vyote hivyo ni vitabu ambavyo vilikuwepo kabla ya mabadiliko ya mwaka 1970. Maana yake mabadiliko yaliyoamriwa na mtaguso mkuu wa Vatikani katika ile hati tuliyozungumza inayoitwa Sacrosanctum Concilium. Hii Summorum Pontificum, mtu anaweza akasema sasa hiyo ina maana gani? Hiyo mmesema sijui barua, lakini ina maana gani? Kwa hiyo Summorum Pontificum ni jina la Baba Mtakatifu likimaanisha halifa wa Petro, au likimaanisha kiongozi mkuu. Hiyo Summorum, kwa kusema summa, the highest pontificum, maana yake ni kiongozi. Kwa hiyo kiongozi mkuu wa kanisa ndio anayeongea hapa. Ndio maana hii barua ikaitwa Summorum Pontificum. Maana yake mimi kiongozi mkuu wa kanisa ndio ninayeongea. Na jina hilo lipo kwenye sentensi ya ufunguzi wa hiyo hati. Ukienda ukifungua tu ile hati ambayo imeandikwa kwa lugha ya Kilatini, inaanza Summorum Pontificum na kuendelea. Na nikiingia kwenye Google unaipata mara moja. Kama wewe mtazamaji una simu yako hapo, unaweza ukaingia ukaandika Summorum Summorum Pontificum, utafungua, utaona haya tunayoongelea kwamba kumbe tunafanya vyema kuleta barua hizi, kwa sababu watu wengine hawajui mambo haya. Na hata hilo jina Summorum Pontificum ushawahi kulisikia, mtazamaji wetu? Kwa hiyo ndio maana tunakuletea. Au na wewe sister ushawahi kulisikia au? Mimi nimelisikia kwa sababu ni mtawa, nimelisikia lakini sikuzingatia. Ndio maana naambia sijaingia ndani. Ndio maana naambia mtazamaji, haya mambo ni muhimu sana. Tumeongelea habari ya Sacrosanctum Concilium, habari mambo ya liturujia. Kwa nini kuna mabadiliko? Baba anaelezea hapa. Mabadiliko haya yanatokea kutokana na uhitaji na pia mabadiliko ya nyakati. Ndio maana utakuta kwamba hiki kimebadilika. Misale zilibadilika. Na sasa ofisio sala ya kanisa kuna mabadiliko. Basi tupokee kwa upendo na tushike kwa wenzetu. Na lugha zinakuwa. Kiswahili tunachoongelea sasa hivi ni tofauti na kile Kiswahili ambacho tuliongelea wakati wa uhuru au hata kabla ya uhuru. Mambo yamebadilika, misamiati imeongezeka. Kwa hiyo hata Kilatini kuna kile cha zamani kabisa ambacho kilitumika katika misali ya zamani, lakini tuna Kilatini cha kisasa. Ndio maana kuna hayo mabadiliko. Kwa hiyo katika barua hii Baba Mtakatifu anasema kwamba nimeona kwamba daima nimewiwa kuhakikisha kwamba kanisa linapaswa kutoa ibada inayofaa kwa Mungu. Kwa hiyo kama hawa wazee wanahitaji haya mambo, sema itabidi kweli tuwafikirie wapate ibada inayofaa kwa Mungu, hata kama kuna haya mabadiliko. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 alitoa waraka huu baada ya kutafakari sana. Unaweza kuuliza kwa nini alitoa sasa hii? Baada ya kutafakari sana na baada ya mashauriano mengi. Haikuwa rahisi kwamba yeye kwamba tu ameamka akasema wala turudie katika haya masuala ya zamani. Na baada ya kusali sana ndio akasema basi kuna haja ya kuandika hii barua. Katika kifungu cha kwanza cha hiyo barua anazungumzia juu ya toleo la kawaida la misale ya Kiroma ambayo ilitangazwa na Baba Mtakatifu Yohane wa 23 ya mwaka 1962. Kama haijafutwa kamwe. Kwamba tumesema tumetoa hii, lakini ile ilikuwa haikuambiwa kwamba isitumike. Kwa hiyo alisema haikufutwa. Na katika barua hiyo alitaja hii kama haijafutwa kisheria. Hata kama tuna hii nyingine haijafutwa kisheria. Kisheria tuna neno tunaita abrogation. Sio abrogation, abrogazione kwa Kiitaliano, sijui Swahili wamechukua lugha gani, lakini kwamba imefutwa, haikufutwa. Au haikupigwa marufuku. Ni kwamba inaweza ikatumika. Kwa hiyo inaweza ikaendelea kutumika. Kwa hiyo katika kifungu cha pili cha hati hiyo anasema kwamba katika misa zinazoadhimishwa bila kusanyiko, maana yake ambapo waamini wengi hawahudhurii, padre yeyote wa Kikatoliki wa ibada ya Kilatini
Tunaposema ibada ya Kilatini, kwa sababu kanisa kuna ile la mashariki inatumia lugha ya Kilatini na ile lugha ya magharibi inayotumia lugha ya inayotumia lugha ya Kigiriki. Okay. Kwa hiyo awe padre wa jimbo au awe mtawa, anaweza kutumia ama misale ya Kiroma iliyochapishwa mwaka wa 1962 na kutangazwa na Yohane wa 23, au misale iliyotangazwa mwaka 1970 ambayo ndio hii hapa. Okay. Ambayo imetangazwa na Baba Mtakatifu Paulo wa sita. Baba Mtakatifu Paulo wa sita. Kwa hiyo amewapa mapadri huo uhuru kwamba utaangalia ile mazingira. Kama ni hawa wazee ambao unaona kwamba wanahitaji yani mambo ya zamani, basi unachukua ile ya zamani, unatumia utaratibu ule wa zamani wa kugeukia huku na nini na lugha ile ya zamani. Lakini kama ni kizazi kipya kinapenda haya mambo mapya, basi una uhuru wa kutumia sasa hii ambayo ni mpya, imetangazwa mwaka 1970 ambayo ilitangazwa na Baba Mtakatifu Paulo wa sita. Na anaweza kufanya hivyo siku yoyote isipokuwa siku 3 kuu za Pasaka. Katika kifungu cha 4 cha hii Summorum Pontificum anasema kwamba misa hizi zilizoadhimishwa bila kutaniko zinaweza kuhudhuriwa pia, anatoa uhuru pia na washiriki na waamini walei ambao wanaomba kufanya hivyo kwa hiari yao kwa kuheshimu matakwa na sheria zilizopo. Kwa hiyo inawezekana muumini mwingine sio mtu wa zamani lakini amependezwa, akasema jamani, ngoja na mimi nije kwenye hiyo misa yenu hiyo ya zamani na mimi niyaone hayo mambo. Kwa hiyo Father, hii ni sababu katika parokia utakuta siku ya Domenica kuna misa, labda wanaopenda Kiingereza wana misa yao kipindi fulani. Ndio, haya ni mahitaji mbalimbali. Okay. Ukifika mfano kama mjini sehemu kama Dar es Salaam unakuta kuna misa ya Kiingereza siku ya jioni, lakini unakuta kuna jumuiya mfano ya Waitaliano, nao unakuta wana misa yao, au kuna jumuiya ya Wajerumani, ya Wafaransa. Zote hizo ni mahitaji ya kanisa, ndio maana mapadri wanatakiwa wawe kweli waliosoma, ambao wana lugha mbalimbali ili kuhudumia makundi mbalimbali, Kiitaliano, Kilatini, Kijerumani na kadhalika. Na hata masista wako vizuri, wanajua lugha mbalimbali. Wewe ni mtaalamu vile vile wa Kiitaliano. Come stai? Bene. Tunaona mambo kama hayo. Wote tuko wataalamu wa hizi lugha. Kwa hiyo tuko tunaongelea mambo mazingira. Summorum Pontificum. Summorum Pontificorum imeandikwa ili kukidhi mahitaji ya wale ambao ni wa zamani. Na kuhusu misa ya hadhara, Baba Mtakatifu anawaomba mapadri wa parokia na wakuu wa makanisa kwa maombi ya vikundi vya waamini walioshikamana na mapokeo ya awali ya kiliturujia yaliyopo katika parokia hiyo, kuwaruhusu kuadhimisha misa hiyo ya zamani inayoitwa Tridentino siku za wiki, lakini pia misa moja kama hiyo kwa Dominika na sikukuu, hata mazishi na sherehe. Kwa hiyo sio kwamba tu labda ni siku ya Dominika tu, inawezekana siku ya katikati wanahitaji nao mambo kama hayo. Au unakuta labda mzee yule aliyezoea ile misa ya zamani amekufa, anasema mimi nataka niziwe katika ule mtindo wa zamani, liturujia ya kizamani. Hii mpya hii hata kama nimekufa sitaifurahia, nataka niondoke. Kwa hiyo anasema waruhusiwe hawa wanaokuja wanaomba namna hiyo. Lakini vile vile kuna sakramenti nyingine kama nilivyosema tangu mwanzo. Kuna vitabu vingine, kitabu cha ubatizo, kitabu cha kipaimara, vitabu vya ndoa, vya maungamo, vipo vile vile. Kwa hiyo kando ya adhimisho la misa, Baba Mtakatifu Benedikto alioidhinisha mapadri wa parokia baada ya kufikiria kwa makini, na ikiwa ni kwa ajili ya faida na manufaa ya roho za hao wanaoomba, basi kutoa ruhusa ya kutumia ibada ya zamani katika maadhimisho ya ubatizo,
ndoa, kitubio, kipaimara na mpako wa wagonjwa. Kwa hiyo kama kuna familia imeamua kwamba wanataka ubatizo wa mtoto wao uwe katika misa ya Kilatini. Ya Kilatini. Kwa hiyo ile ya zamani. Ile ya zamani. Ndio. Mwingine anasema labda amependa wimbo wa Salve Regina, Madre Misericordiae. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo kufuata ule utaratibu wa zamani. Unakuta katika ubatizo unakuta kuna ule ubatizo wa zamani, unakuta saa nyingine ukisoma ile riti ya zamani kuna vipengele fulani fulani ambavyo vimetolewa katika hii riti mpya. Sasa mimi nataka hivyo hivyo. Okay. Unakuta kwenye mpako wa wagonjwa sasa hivi mpako wa wagonjwa mtu anapakwa kwenye kiganja cha mikono na kwenye panda la uso. Zamani walikuwa wanapaka unakuta kwenye sikio, kwenye nini na nini, miguu na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni rite ndefu. Sasa hii ambayo ni mpya ni kama imepungua. Sasa mtu anasema mimi nataka mgonjwa nipate ile ya zamani. Ule mzee wa watu wanasema nataka nipate hii ya zamani. Lakini Father, bado narudia tena ile swali. Hiyo ya kupaka mpako wa wagonjwa ya zamani ndefu ya kwenye masikio, kwenye viganja, kwenye kichwa, kwenye nini? Ndio. Ni kitu kizuri. Sasa kimepelekea nini hicho nacho wabadilisha? Ni urefu au kuna sababu nyingine? Ndio maana sasa ukija kwenye Sacrosanctum Concilium ambao tumeiongelea iruhusu mabadiliko, ikisema tuangalie na hali halisi na maana ya kiteolojia ya kile ambacho tunakifanya. Okay. Kwamba sio kupaka tu kwamba unajua katika muumini wa kawaida anapenda kusikia kwamba kila maana upako hapa na nini. Lakini unapofanya kila kitu kina maana gani? Ile liturujia ya zamani kabisa watu walikuwa nafikiri kwamba liturujia ni kufuata tu, kufanya hiki, fanya hivi, fanya hivi. Lakini liturujia ya kisasa ni kujua kila kitu kina maana gani. Okay. Kwamba unapopiga ishara ya msalaba ina maana gani? Unapopiga goti ina maana gani? Unapofanya hivi ina maana gani? Unapopakwa mafuta ina maana gani? Na sasa Father, hapo maana hizo tukija kwenye kibiblia connection labda. Ndio, kila kitu ina maana yake. Okay. Kibiblia kwanza ina chimbuko la maandiko matakatifu. Ndio Father. Alafu ina chimbuko la mapokeo ya kanisa. Alafu na mafundisho ya kanisa. Kwa hiyo yote lazima yaunganishwe sehemu moja. Lakini yote haya tunaanzia kule Sacrosanctum Concilium. Ilileta mabadiliko. Na mwaka 70 mabadiliko hayo yakaanza kutekelezwa. Tukapata Missale Romanum. Tukapata hiyo Breviarium Romanum. Tukapata Pontificale Romanum. Tukapata Rituale Romanum na nyinginezo. Kwa hiyo yote hayo ndio ambayo sasa Baba Mtakatifu huyu Benedikti wa 16 tena na yeye ni mzee ambaye alihusika kwenye mtaguso huu wa pili wa Vatikano. Anaona kuna wazee wenzake wanahangaika hapa na pale, ndio maana anakuja na wazo hili kwamba waruhusiwe. Lakini vile vile kwa barua hii Summorum Pontificum inawaruhusu maaskofu kwa sharti hilo hilo la hizo siku ambazo zimetajwa hapo kutumia pontifikale ya zamani. Kwamba mapadri wanaweza kutumia hivyo vitabu vya zamani, lakini hata maaskofu wanaweza kutumia hizo pontifikale za zamani katika kuadhimisha kipaimara, na kuwaruhusu mapadri kutumia hiyo breviari, sala ya kanisa ya toleo la mwaka 1962. Na maaskofu wangeweza kuanzisha parokia za kibinafsi. Yaani mnatenga parokia fulani kwamba sasa jamani, parokia fulani itaadhimisha hizo misa kwa kufuata hiyo kanuni za zamani. Au anayehitaji kupata ubatizo wa aina ile ataenda kubatizwa katika parokia fulani. Kwa hiyo anawekwa na padri maalum pale ambaye anaweza kuhudumia mambo hayo kwa urahisi zaidi. Sasa Father, niulize tena. Karibu. Umri wako Dio. Na mapadri wengine Dio. Mambo haya ya mabadiliko na liturujia ya zamani Dio. Inawezekana. Kwamba ndio maana sasa unafundisha. Dio. Tuangalie na vijana sasa. Je, wanathamini mambo haya ya zamani? Umemweka parokiani padri kijana. Ndio.
Sasa yani kwamba sio kosa lake yeye. Ndiyo. Yani yeye padri ni kijana, amejifunza na sasa amepadilishwa, amekuwa paroko, ana padri mwenzake msaidizi. Ndiyo. Na anakuja babu sasa. Anasema mimi nataka ile ibada ya zamani. Ibada ya zamani. Okay. Inakuwa imekaja. Ndio maana sasa katika ule mtaratibu wa Baba Mtakatifu alioweka, kwanza amesema iwe isiyo misa ya hadhara. Maana yake ni ya wale ambao tayari wana huo utamaduni wa ile misa ya zamani, wanaifahamu. Na hata yule padre mwenyewe anayeadhimisha ana huo utamaduni wa hiyo misa ya zamani, anaifahamu. Kwa hiyo wanapokusanyika wenyewe wanajua kitu gani wanakifanya. Okay. Lakini vile vile kama nilivyosema, padre aruhusu watu wengine. Inawezekana hawana hiyo jadi ya zamani, hawaifahamu hiyo misa, wala hawajai kuona. Lakini baba alipotoka kule nyumbani akawa, jamani naenda kwenye misa ya ile ya zamani. Akawaaga watoto wajukuu. Sasa babu, na sisi ngoja twende tukaone hiyo misa ya zamani ikoje. Kwa hiyo na wengine ambao wangependa kujiunga sasa waruhusiwe. Kwa hiyo imeonyesha hivyo kwamba hata ambao wanapenda kujifunza wanaweza kuruhusiwa, vijana. Ndiyo. Na vile vile barua hii Summorum Pontificorum. Pontificum inasema askofu mahalia ana uwezo wa kuteua mapadri wa kusimamia zoezi hilo, either ni parokiani au mahali pengine, kwa kutumia hiyo misa ya zamani au kutumia hayo maadhimisho ya kisakramenti ya zamani. Ndio. Baba, tunashukuru sana, na tunapoelekea kuhitimisha, ni nini zaidi ungeweza kuweka msisitizo au kuwaasa vijana katika kuenzi mambo haya matakatifu ya Summorum Pontificum? Na jinsi ya kuyaenzi. Ndio. Kama tumeanza mambo ya Sacrosanctum Concilium, tumekuja Summorum Pontificum. Una jambo gani una nini cha kuambia watazamaji ili kusudi waweze kuendelea kuyaenzi mambo haya? Asante sana, ni swali zuri sana, na kwa kweli swali hili ndio linalogusa moyo wa Baba Mtakatifu Benedikto kuandika kwamba vijana wa siku hizi, je, tungependa kuyafahamu hayo mambo ya zamani ya utakatifu wetu yaliyotulea mpaka hapa? Lakini vile vile kwa wazee, je, tunasahau yale mambo mazuri ya zamani ambayo tulijifunza tangu utotoni na tunaweza kuwarithisha watoto wetu? Ni changamoto kwako wewe mzazi, wewe mzee ambaye ulisali misa ya Kilatini ya zamani, Dominus Vobiscum, je, unaweza kuikumbuka mpaka leo, na zile sala nyingine za Kilatini? Basi baki katika kipindi chetu cha Ijue Liturujia na endelea kufuatilia vipindi vyetu hivi vya Ijue Liturujia ili kuyafahamu haya mambo. Karibu baba, tufungie kipindi chetu kwa sala. Asante sana. Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumtukuze Bwana. Tumshukuru Mungu. Na mtazamaji wa Televisheni Tumaini, mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Ijue Liturujia. Tulikuwa tunaongelea habari ya hati za liturujia. Leo tulikuwa tunaongelea liturujia ya pili ambayo ni Summorum Pontificum. Baba ameongea mambo mengi sana hapa, amefafanua kwamba taratibu hizi za mabadiliko mbalimbali yanatokea kutokana na uhitaji na pia na nyakati pia vile vile. Kumbe mimi na wewe tuthamini mambo yetu ya kiroho ya Kanisa Katoliki, tuthamini na kuhifadhi mambo haya, tuwafundishe na wengine. Twende tukae vitabu kwa wenzetu wengine waweze kumjua Mungu na kupenda kanisa letu. Shukrani kwako kwa kuwa nami tangu mwanzo hadi tamati. Shukrani kwa wenzetu nyuma ya kamera, ndugu Simon. Shukrani kwako Baba Kiio. Asante sana kwa upendo. Nami ni Sister Salvina Makonde, mpaka wakati mwingine, kwa heri.